Ya ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwa mashabiki wa pande zote mbili leo imefika, na majira saa 11 klabu ya Simba Sports Club ataweza kuwakaribisha Dayang Africa katika dimba la kwa Mkapa katika mchezo wa ufunguzi wa ligi. Na sisi tunakuletea kikosi ambacho kitaweza kuwakabili klabu ya Dayang Africa katika dimba la kwa Mkapa leo. Na klabu ya Simba Sports Club wamekuwa na maandalizi bora kabisa katika kipindi hichi cha pre-season, na kocha Didier Gomez da Rosa na benchi lake zima la ufundi ameweza kuridhishwa na uwezo wa wachezaji hao kwa jinsi ambavyo wanavyojituma wakiwa mazoezini, na ndio maana ameweza kuweka wazi kuwa leo kinachohitajika ni ushindi, na wachezaji hao wameweza kuweka kuwa leo ni ushindi mtupu ambao utaweza kutawala na kuweza kuwafurahisha mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Na jinsi ambavyo wameweza kucheza michezo ya kirafiki, basi kikosi cha Simba Sports Club kimekuwa na maandalizi bora sana, na ndio maana katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe wa siku ya Simba Day, klabu ya Simba licha kupoteza mchezo huo, lakini wameweza kuonesha mpira safi kabisa na kiwango bora kabisa ambacho kinahitajika kuwa na mchezaji. Na leo katika mchezo huu wa leo sisi tunakuletea kikosi ambacho majira saa 11 wacheza kuwakabili Dayang Africa. Kocha huyu hapa, kocha Didier Gomez da Rosa pamoja na wasaidizi wake Suleiman Matola pamoja na Hitimana wamekuwa na muendelezo bora, na ndio maana leo kocha huyu hapa mwenye falsafa ya kutumia 4-2-3-1 katika swala zima la formation, kocha huyu hapa amekuwa na uwezo huo, na jinsi ambavyo formation hii hapa katika msimu ambao umepita imeweza kumletea matokeo mazuri, na ndio anaitumia hata katika timu ambazo ametoka. Na katika mchezo huu leo tutaweza kuliona hili hapa katika dimba la kwa Mkapa. Lakini katika kikosi cha Simba Sports Club, katika nafasi ya golikipa, leo golikipa Aish Manula ataweza kuanza mchezo wa leo. Amekuwa na kiwango bora kabisa, na jinsi ambavyo ameweza kumuaminisha kocha Didier Gomez da Rosa katika michezo mbalimbali, na mchezo huu wa leo zidi ya watani wao wa jadi, golikipa huyu Aish Manula ataweza kuanza katika mchezo wa leo. Lakini katika swala zima la safu ya ulinzi ya klabu ya Simba Sports Club, Mohamed Hussein, Joshua Onyango, Pascal Wawa na Kapombe wamekuwa na maandalizi bora kabisa, lakini pia katika msimu ambao umepita safu hii ya ulinzi imekuwa na kiwango safi kabisa na wamezoeana, na katika mchezo huu wa leo lazima wawepo. Lakini katika swala zima la viungo wa kabaji, kuna ingizo jipya ambaye anafahamika Saido Kanuti, na Akira Mwana Simba ameweza kumuona mchezaji huyo hapa katika mchezo wa Simba Day, lakini pia katika michezo ya kirafiki ameweza kukiwasha sana. Ni kiungo ambaye kila kitu ambacho kinahitajika kuwa kwa kiungo basi yeye anacho, na ndio maana kocha Didier Gomez da Rosa katika mchezo huu wa leo zidi ya watani wao wa jadi ameanza. Lakini pia tuliweza kuona chemistry kubwa ya Tadeo Luangwa pamoja na Kanute, lakini wataweza kuonekana leo katika mchezo huu wa leo. Lakini katika swala zima la viungo washambuliaji, kuna wing ya kushoto lakini pia wing ya kulia, kutokana na kukosekana kwa Benal Monson katika mchezo huu wa leo, basi leo Pape Sako ambaye amekuwa na kiwango safi kabisa licha katika mchezo wa TP Mazembe kukia dakika za mwishoni, lakini ameweza kukiwasha na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wameweza kumpigia saruti. Lakini pia Banda ataweza kutulia wing ya kulia. Lakini kati Maestro Alali Bwali ataweza kuanza mchezo wa leo, lakini pia Chris Mushimba Mugalu ataweza kuanza mchezo wa leo kutokana na kuwa na maandalizi bora kabisa katika kipindi cha pre-season, na John Rafael Boko anaweza akaingia sabu. Lakini pia kuna Kibu Dennis ambaye tunaona kuwa katika mchezo wa TP Mazembe ameweza kuonesha uwezo wake, na huenda ataweza kupangwa katika mchezo huu wa leo, ila kocha hupenda kutumia 4-2-3-1 ambayo imeweza kumletea mafanikio makubwa, na katika mchezo huu wa leo tutaweza kuwaona wachezaji ambao nimeweza kuwataja hapa.